Hello, hello. Samani, no. Kuna wababa wawili hapa mmehudumia weusi. Mmoja mfupi, mmoja mrefu ameondoka. Mmoja kaondoka, ila mmoja tulimwona anaongea na sister yako hapo nje. Fine, samani sana. Tafadhali niwaomba. Endapo ikitokea mtu yote amekuja kukuulizia, wawe wao au hata mtu mwingine ambaye ataniuliza hata dadangu alikuwa anafanya nini huko ndani, naomba msiwaambie please. Sawa, sijali. Tafadhali naomba. Sawa. Sawa. Huyo kijana ambaye unasema anataka kuonana na mimi, anaitwa nani na yukoje? Mimi nahisi hamna haja yoyote ya kujieleza sana, wewe kama vipi? Twende tu kaonane naye. Wewe tu kwa akili yako ya haraka haraka, unadhani kuna jambo la heri? Unamaanisha nini? Namaanisha huyo kijana ambaye anataka kuonana na mimi na anahitaji kuzungumza na mimi, atakuwa na jambo gani la kuongea na mimi? Hamna shida yoyote tu. Sasa kama hakuna shida, kwa nini wewe unalazimisha kwa haraka kiasi hicho? Na wakati ndo mara ya kwanza mimi na wewe kuonana. Unajua kwa nini nataka nikukutanishe naye leo? Kwa nini kolo kwa? Kwa sababu sipajui unapoishi wala jina lako, afu tukiachana leo sijui kesho nitakupata wapi. Hivi nyie watu wa hiki kijiji mna desturi gani? Vipi kaka, nikuhudumie? Asante. Kuna jambo naomba nikuulize. Hivi yule dada aliondoka hapa unamfahamu? Ndio nafahamu. Vipi, kuna jambo lolote? Yeah, ingawa kwa sio kubwa sana. Ila naomba nikuulize kitu tu. Hapa amefuata nini? Tafadhali naomba. Endapo ikitokea mtu yote amekuja kukuulizia, wawe wao au hata mtu mwingine ambaye ataniuliza hata dadangu alikuwa anafanya nini huko ndani, naomba msiwaambie please. Sawa. Tafadhali naomba. Yeah.
mbona hamwendani na mira na desturi katika hiki kijiji? Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Siku nyingine unapokutana na mtu, ya kupasa kwanza umjue anaitwa nani na anatokea wapi. Na ukiwa na jambo la msingi la kuzungumza naye, sio kukurupuka tu. Wewe umeshinda kuniuliza mimi naitwa nani au naishi wapi? Labda ni mistake tu boss. Unajua binadamu tuna mkufu mengi, naomba tu nisamehe kwa hilo. Wewe unaishi kwa mzee nani hapo kijijini au jina lako nani? Kwa kila kitu fundishwe. Ndivyo wazazi wako walivyokulea. Mdogo wangu badilika. Sidhani kama ni muda sahihi wewe kutaka kujua jina langu au naishi wapi. Cha msingi nipeleke kwa huyo mtu ambaye anataka kuonana na mimi. Sawa? Basi twende. Mgeni wake alilala hapa kwa alikuja kulipa bili yake maana jana hakulipa. Okay. Vipi, mbona unamuulizia, kuna jambo lolote? Hapana, kwa maana kuna mpwa wangu amemoa mdogo wake. Basi sawa. Vipi, kuna huduma yote nyingine nikuhudumie? Hapana, hata hivyo pia muda wangu umeenda sana. Kwa hiyo sasa nahitaji nirudi kwanza nyumbani. Ndio. Kwa hiyo siku nyingine. Hamna shida kaka, karibu. Ah, asante. Sawa, karibu sana. Shoko wa kazi bro, mtu mwenye apatikani. Mbuli, mbuli. Mdogo wangu, unajua sikuelewi. Alafu mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu. Wewe umeniambia unanileta hapa kuna mtu anahitaji kuonana na mimi. Lakini cha kushangaza tumefika hapa huyo mtu hayupo. Unaleta mazoea na mimi, tunajuana? Hapana kaka, mimi nilikuwa naye sio muda mrefu hapa. Sema tu, naona ametoka mara moja. Na kwa nini simu yake haipatikani? Labda imezima tu. Si unajua mimi simu nazo. Wewe tukae tu hata japo dakika 5 tumsubiri bro. Atarudi tu hapo ndo tunapokutanaga na ndo tunaposhinda. Sina muda wa kupoteza. Mweda, nakuona tu unatapika tapika tu mamangu. Vipi, unajisikia vibaya nikupeleke hospitali? Hapana, mimi niko sawa. Ila hii hali wewe inanitokea mara kwa mara kutokana na ujauzito niliona. Ah, basi sawa. Kwa hiyo leo utakula kitu gani? Sijisikii kula kwa sasa. Au unaposema ujisikii kula wakati mimi najua tangu asubuhi hujala chochote na hapo tumbo alijaingiza kitu chochote, basi nikuchemshia hata chai tumbo lipate hata kitu. Wala usijisumbue, nitakaa sawa tu. Unajua bwana Mweda, mimi nisikuongopea kitu chochote. Siku zote mimi natamani sana kukuomba kitu. Ila naamini leo ndo siku nzuri ya kunipa hicho kitu. Ayayayaya. Mbuli. Wala siwezi kukaa hapa. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Basi niambie hata nipajue unapoishi ili hata akija nijue jinsi gani ya kumleta ili ukutane naye. Mahali napoishi wewe hapa kuhusu. Alafu usirudie tena kuniuliza hilo swali. Basi niachie namba ya simu. Sina simu. Mbuli, mbuli, mbuli. Mbuli, mbuli, mbuli. Mbuli, mbuli, mbuli. Mbuli, mbuli, mbuli. Haleluya. Unashanga nini? Afu alikwambia umlete huyo jamaa hapa nani? Acha ujinga kombo. Vipi, mbona unanikazia sana macho mpaka na mimi naanza kuogopa sasa? Unadhani sitoacha kustuka? Unataka nikupe nini? Maana shakwa tatizo. Ndege kanaswa ulimbo imenikuta miti. Au basi. Tutaongea siku nyingine au tukipata muda mwingine tutakaa vizuri tutajadili. Sawa? Thank you.
Unanishangaa mimi kushangaa wewe? Acha ujinga. Aliyokuambia umfuate jamaa umlete hapa maskani bila taifa yote nani? Acha ujinga kombo. Mimi sio mjinga. Hivi nikuulize swali. Tangu asubuhi nimeshaona na mimi na wewe. Hata kama huyu jamaa si ndio ulioniambia ni deal tukipata tunapewa pesa. Deal gani? Hakuna cha deal hapo. Kivipi? Wewe leo hakuna cha deal hapo. Na ndio maana nimekuuliza tangu asubuhi kukuche tumeshaona na mimi na wewe. Oya, usinichanganye. Naomba uniambie huyu jamaa sio deal kwa nini? Tuliza wenge. Mimi nitakwambia kila kitu. Oya kaka, umenifanya nionekane mtu ajabu sana leo. Yaani kuanzia sasa sitaki tena deal zako. Juu jamaa nimempata wapi mimi? No Masai, usifanye hivyo. Just niamcall me. Eh? Nisikize basi. Sitaki kusikia chochote mimi. Yaani mimi haiwezekani nitoke hapa mpaka airport nimkute jamaa nikajua kuna hela nyingi mwanangu. Yule jamaa alikuwa anaitwa kwenye timu zao za taifa za Kongo. Yule pale ndugu yake na Mbemba yule. Madevu zake umuone kabisa yule. Unanichanganya rafiki yangu. Alafu nakuja hapa unaanza kunipiga rafiki yangu. Si ungeniambia mwanangu na namba yangu na usije tena hapo. Kwa nini kupiga imeumia? Au imekuingia? Basi tuachane naye. Yule jamaa mpotezee. Sawa? Na waachana maswala ya kumtafuta tena. Tuachane na tufanye mishe zingine ndugu yangu. Kwa nini tumpotezee? Mimi nasema hivyo kwa sababu yule mzee anayekuja kumtafuta huyu kijana ni muuaji.